is the same to this king. Ilikuwa ni sawia na jambo katika jambo hili. He dreamt two dreams. Alipata ndoto mbili. And these dreams were very interesting. Na ndoto hizi zilikuwa zinavutia sana. And he was not able to interpret their meaning. Na alikuwa hawezi kutoa ama kupata maana ya ndoto. That is why Pharaoh said to his servants. Ndio maana Farao alisema akasimulia. When he listened to Joseph, alipokuwa anasikiliza Joseph. When he listened to him, alimsikiliza, because he wanted to know who can interpret the dream. Kwa sababu alitaka kujua ni yupi anaweza kufasiri ndoto. And when he called the magicians, alipowaita waganga, they were not able to interpret the dream. Hawakuweza kutafsiri ndoto. He called so many people. Aliwaita watu wengi sana. But they were not able to interpret the dream. Lakini hawakuweza kutafsiri ndoto. But one guy, he told the king, alimwambia mfalme, when I was in prison, kwamba nilipokuwa gerezani, there is one guy who is an Israelite. Kuna kijana mmoja ambaye ni Mwisraeli. When we dreamt our dreams, he was able to interpret all of them. Wakati tulipokuwa tukiota ndoto, alikuwa na uwezo wa kuzitafsiri zote. I am very sure if you just call him right now, nina uhakika kwamba kama tutamuita sasa, he will interpret all of your dreams. Atafsiri ndoto zako zote. So he was called. Hivyo akaitwa. When he came, alipokuja, he told the king, alimwambia mfalme, these are the two dreams which you dreamt. Hizi ni ndoto mbili ulizoziota. You saw cows coming from the sea. Uliona ng'ombe wakitokea baharini. The first lot of the cows were very fat. Wa kwanza walikuwa ni wanene. But later on, lakini baadaye, very slim cows. Ng'ombe wengine waliokonda sana. They were not looking good. Walikuwa hawaonekani vizuri. They came and eat all the fat cows. Walikuja wale ng'ombe waliokonda sana wakala wale. So he interpreted all the two dreams. Hivyo akazifafanua ndoto zote. And the king was so much interested. Na mfalme alivutiwa sana. Now he asked him a question. Na sasa akamuuliza swali. What can we do? Je, tunaweza kufanya nini basi? Yes, of course you have told me about the dream. Ndio umeniambia habari ya ndoto. What can I do? Je, nifanye nini? He told him that is a famine which is coming. Akamwambia kuna but before the famine comes, lakini kabla ya njaa kuja, we will have 7 years of plenty harvest. Tutakuwa na miaka saba ya chakula cha kutosha. People will be enjoying for 7 years. Hivyo tutafurahia kwa muda wa miaka saba. The country will have plenty of food. Nchi itakuwa na chakula cha kutosha. But later on, lakini baadaye, famine will come. Njaa itakuja. So we have to get ready. Hivyo tunapaswa kuwa tayari. Food. So that after the 7 years, we can have plenty of food. When the king looked at him, he said, you will be in charge of that ministry. And let me tell you, my friends, this man of God, he was filled by the Holy Spirit. The servants. Can we find such one as this is? A man of God who is filled with the Spirit of God. Where can we find someone like this? Where can we find someone like this? He is so peculiar. What makes him peculiar? Is being filled by the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Whatever interpreted, it was an interpretation which came from the Holy Spirit. So he told the king, my king, we have to make use of these 7 years. So that the 7 years which will come later, Mungu ametupatia afya nzuri. How are you using your body? Je, unatumiaje mwili?
where you are.